naitwa Dennis Wanjala. Leo Rais William Ruto alikuwa kwa space huko kwa Twitter. Na mimi nataka kusema ukweli. Rais, wacha kuenjoy watu. Sisi watu tunakuanga kwa Twitter tu kukua huko. Sasa ulikuwa unaongea na akina nani? State House iliende ka manage Twitter. Ati mtu mwingine asiingie huko. Wale watu wote walikuwa Twitter, walikuwa ni wale State House imetafuta. Watu wengine wakijaribu kuingia huko walikuwa wanatolewa. Sasa wewe rais, wacha kutudanganya bwana. Hakuna mtu jenzi yoyote uliongea na yeye. Hiyo yote umefanya ilikuwa ni scam. Hakuna. And we don't recognize that one. Hakuna jenzi yoyote umeongea na yeye rais. Na tumekataa hiyo mipango ya State House. Ati ya kutafuta mavijana huko, mumewapea shilingi mbili, shilingi tatu, alafu wanaingia kwa space. Alafu nakuja kusema ati kutoka saa nane paka saa kumi na moja tulikuwa naongea na vijana. Vijana hewa bwana, hakuna kitu kama hiyo. Sisi tumesema, rais wewe tulikupea majukumu. Uweze hizi maneno tulikuambia kuwa lazima ufanye. Kuhakikisha kuwa ya kwamba CS wote umevuta kazi, umeleta CS wa kufanya kazi. Hakuna kitu ingine sisi tunaongea na wewe. Hiyo tu, kama utafanya ile kitu tulikupea ufanye, rais, wacha kutuenjoy. Uruke juu, uanguke chini, bado tumeshikilia hapo. Tunajua ulikuwa na mpango ya kukuja kwa space kuanza kutudanganya. Na sisi saa hii tumekujua. Ulikuwa unataka kuja kwa space uanze kusema nimefanya, ulikuwa na COVID, excuse mingi yenye haina maana. Ati oh, niliingia kwa serikali. Ati sasa ilikuwa ngumu, ati Uhuru Kenyatta, hiyo maneno ulikuwa unataka kuja kutuambia. Na sisi tukashika rada, tuko na network ya kutosha. Tukaona mtu anakuja kwa space kutudanganya. Sasa fadhali sisi wote tu retreat. Sasa rais vile aliona tume retreat, huko State House wakapanga mavijana. Ati rais alikuwa anaongea na vijana. Hakuna bwana. Mimi nataka kuambia jenzi wote Kenya. Sisi tulipea rais majukumu na tulimwambia aweze kuhakikisha kwa kwamba ile maneno tumemwambia akamilishe. Sasa alikuwa anakuja kuongea na jenzi wa kazi gani? Tulimwambia mzuri hata jana Waislamu. Walimwambia hakuna haja kuongea na vijana na jenzi. Wewe tekeleza ile vitu wamekuambia. Sasa ulikuwa unataka kuja kutusumbua. Sisi tulikuwa kazi yetu. Na kama utaki kufanya pia useme. Kwani tunapembeleza Ruto sahi? Hakuna. Sahi tunamwambia tu wazi wazi. Fanya ama ukatae. Alafu tuonane huko kwa barabara. Kwani kuna shida? Haki yetu tuko nayo. Katiba iko open. Right to picket. Bora tu usiende kusumbua mtu akifanya biashara yake. Lakini niko na right ya kupicket. Sasa mimi nataka kuambia rais, we chagua maneno mawili. Unajua kuna last time ulituambianga watu wachague maneno matatu. Sasa wewe chagua mawili. Either ufanye ile kitu tumekuambia ama uachane nayo na sisi tuende kwa barabara. Wewe utachagua gani? Sababu hii serikali sasa kumbe sisi tuko na nguvu. Kama tumetingiza yeye kidogo, ameanza kuhangaika hangaika. Sasa tukimwekea maandamano 1 week, si tutatoa Sasa yeye afanye ile vitu tumefanya, tumesema. Hawa masiesi wote hakuna kazi wanafanya. Mtu kama Murkome anaenda huko anabeba pesa 200,000 bwana. Alitoa wapi hiyo pesa? 200 million. Murkome alitoa wapi hiyo pesa? Na sisi tukiandamana polisi ati anakupiga risasi. Na tunaandamana sababu tunataka watoto wetu waishi maisha ambayo inafaa. Sai Kenya, kairini ya sai ya Kenya. Watoto wangekuwa nasomea chini ya miti. Sai kila mtu angekuwa na kanyumba permanent na ngombe ya grade hapo wanakunywa maziwa polepole. Lakini watu wenye wametuweka kwa umaskini ni William Ruto na agenda yake.
ajenda ya William Ruto sio kuempower wananchi, ni kuhakikisha kuwa wamekuwa masikini ili aendelee kurule. Huku sio Uganda, huku Kenya sio Uganda. Sisi tuko na akili ya kutosha, shule tumeenda. Sasa wao nakuja kutupiga uongo ya nini? Maneno ya space yenye alienda kufanya leo, hiyo ni scam ya Ruto na State House. Sisi hatukuongea na Ruto leo, na jezi yote ashumu hakuna kitu ilifanyika leo. Hiyo ni mipango yao huko State House kuja kutuletea hapa ati aliongea na sisi. Hakuna. Na mnajua sisi kama ni maandamano tunaendelea naye. Paka vile Ruto atakubali kufanya ile vitu tumesema. Sababu sahi hakuna mtu anaamini Ruto. Sasa sahi si tumepoa kidogo. Hata angetuonyesha dalili kuwa kweli anataka kufanya hizi vitu. Sahi angekuwa amevuta Murkomen. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ametufutia na humicha huko. Huyo mtu, huyo mama sio daktari. Hata ana degree ya daktari. Anaweza kuwa aje Minister of Health. Anaweza kuwa aje hata kushindano peke yake ajui. Kuna mwingine huko wa energy. Stima inapotea Kenya mzima. Na bado Ruto ako tu hapo aoni mashida yenye tuko nayo kama wa Kenya. Hao watu wote tumekuambia uvute kazi. Ulete watu wamesomea hizo kazi zote. Kama ni energy, weka mtu mwenye ako na akili ya hapo. Kama ni health, weka mtu mwenye ako na akili ya hapo. Lakini sio kutuleta mtu kama huyu wa agriculture. Mtu hata diploma hana. Anaitwa nani? Linturi huyu. Hata diploma hana. Ukimuuliza ulisomea agriculture, hana hata copy. Alafu Ruto anapea yeye kazi. Juzi ametuibia mbolea. Ametuibia mbolea. Tunauliza Ruto, Ruto anaenda tu hivi anamfunika. Chakuamboka akampeleka kule kotini wakamfunika. Hata karibu wauwe mtoto wetu Chakuamboka. Na sisi, mimi nataka kuambia rais, saa hii hakuna kukupembeleza, ni kukuambia wazi wazi ufanye ama ukatae. Hii Kenya saa hii tuko na right ya kuongea. Bora tu usitusi rais, lakini namwambia ukweli. Hata kuna madisi hai hapa na wanajua mimi nasema ukweli. Hata madisi hai wanafanya kazi mzito sana, lakini wanaishi kwa nyumba ya mabati. Ukienda pale, mimi naenda pale geti D, ndio utajua madisi hai wako na mashida. Wanakulanga ile mandazi choma pale hapa State House. Si kuna kijiji hapo chini wanakulanga mandazi choma. Mandazi choma. Imagine anakuja tu hapo, unajua sisi tunakulanga hapo, unajua sisi watu wajua tunakulanga. Anakuja tu anasema, hebu nikatie mandazi alafu nimwagie supu. Na kazi yake ni kukimbia na Subaru na ana pesa. Anachunga Ruto. Ruto ako na alawazi ya Ruto peke yake. Huyo DCI haeziona. So tunawatetea pia hao. Wacha hii kukimbiza vijana. Na saa hii Kenya kibadilika, pia hao wataenjoy. Watoto wao wataenjoy. Hiyo ndio tunataka Kenya ambayo tunahitaji. Lakini Ruto, sisi tuko na wewe unyo kwa unyo. Na tutakuweka kwa kona. Hata kunyamba utanyamba. Hakuna maneno za mimi nataka mtoto wangu aende shule na nikuwe na pesa kwa mfuko. Ruto ameng'oa pesa yote kwa mfuko, alafu nataka kuniambia ati mimi nisikize Ruto. Ruto, wewe ile vitu zote ulikuwa unaongea ni za uongo. Leo ni za uongo. So wewe fanya hivi. Either ufanye ile kitu tumekuambia, ama uchague kunyamaza, ama usifanye completely. Alafu sisi tunataka kuanza campaign against wewe. Na hakuna in the history of this country. Aki huyu Ruto ndiye atakula tamu moja na aende nyumbani. Hakuna mtu mwingine atai huyu Ruto. Washaiona Kenya ati rais ameandamaniwa na watu Kenya mzima. Hata Kibaki alikuwa ananyamaza kwa fanya kazi. Uhuru Kenyatta alikuwa ni mlevi. Mlevi. Yaani analala paka kwa mtaro. Lakini bwana atujai andamania huyu pasta. Huyu wenye pasa walikuwa ngo wanasema rababu sikiri antalabu. Yesu Kristo ananiambia rais ni William Ruto. Kumbe wache niwaambie wa Kenya na mukae chonjo. Kiongozi yoyote anakuja kwa kampeni na jina la Mwenyezi Mungu,
kaa naye ngumu. Huyo mtu atawaua nyinyi wote. Huyo mtu sio mzuri, amejificha kwa jina la Mwenyezi Mungu. Huyo mtu achana naye, ukimwona kimbia. Usijaribu. Asanteni sana.